mtu anapata fees nafuu ya mtoto wako. Shida ni sawasawa kwa kila Mkenya. Kwa hivyo sote tukubali Jumatatu, sauti yetu ni kutokelezea kusema enough is jana wakaajiri wanaitwa administrative assistant, cabinet administrative assistant 50. Kikatiba assistant minister wamekataliwa. Hao ile pesa watapata na watavunja ni nyingi. Ni pesa ya kutosha ya kushukisha bei ya unga, watoto wako wasilale njaa. Kama unataka pesa yako itumike kwa mahitaji yako na sio kwa mabenyenye, Jumatatu ni siku yako. Na uangalie ulimwengu. Ukienda Ufaransa utaona watu wote wamejitokeza kusema wametosheka. Ukienda nchi zingine zote, na wale wanasema hawataki maandamano kama sio maandamano, na wakati huo nilikuwa msichana mdogo, hatungepata serikali ya vyama nyingi toge to ile kiama kimwe na Moi. Kama sio maandamano, hii katiba hatungekuwa nayo. Musikubali tuwekwe kwa chupa na mtu na tufunikwe na tuwekwe baharini. Wakati umefika na hatuulizi ruhusa, katiba imetupatia ruhusa. Ruhusa haitoki kwa Ruto na haki yangu haitoki kwa Ruto. Inatoka kwa katiba ya Kenya. Kwa hivyo haturudi nyuma hata kidogo. Na moja tekeria munikubali niongee kilugha kidogo. Wewe urathikireria. Wewe na thenota modori yoge. Wewe te hasura kana wewe te azimio. Motu uragura thogorota modori yoge. Wewe na thena wa fees. Besa sito ne kugayano igagayano. Kulikuwa na bajeti ya kuleta gharama ya maisha chini, ya subsidy. Hiyo pesa imeenda wapi? Kulikuwa na bajeti ya kushukisha mafuta. Zakayo wamepeleka wapi? Sasa anataka kodi ya fundi wa nguo, anataka kodi ya wewe uko na kibada hapo ya matunda, anataka kodi kwa kila mtu. Service gani umepatiwa ndivyo utoe kodi? Adwaito mwarega kumera mande na ni mudhenya wanyu, ndugacoke kurira. Na ujue maombi bila vitendo haiwezi ikawa na majibu. Ona wete kio utena chiekone bure. Watu wetu tusimame pamoja, tukomboe hii nchi. Na mimi nimesema kama Martha Karua, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ya mwisho, olikane wakire theno mudhenyo mweno, kamiuma mudhenyo oyu. Maandamano yetu ya kikatiba itakuwa ya amani. Haitakuwa na fujo. Usiende ukatuletee fujo wewe. Usipatiwe pesa, uharibu maandamano, uumize mwenzako. Wewe polisi nimekuambia, uko na shida tu kama hawa wananchi. Wacha nikutetee. Wacha nikutetee, we polisi, we mtu wa security. Wacha wa Kenya, tujitetee tukiwa pamoja. Asanteni na mbarikiwe. Wacha.